Tuondoke Mandera tufululize hadi kwenye gatuzi la Samburu ambapo wazazi na wanafunzi wa shule ya watoto walio na ulemavu ya Seneya huko Maralal wametoa wito wa kuhamishwa kwa mwalimu mkuu wa shule hiyo kuhusiana na kile wanachodai kuwa utepetevu. Watoto watatu wa shule hiyo wamedaiwa kufariki katika hali tatanishi, swala ambalo wazazi hao wanataka lichunguzwe na maafisa husika. Ni shule ya watoto walio na ulemavu ya Seneya huko Maralal, kaunti ya Samburu. Hali ya sintofahamu imegubika shule hii kufuatia madai ya vifo vya watoto watatu katika hali tatanishi. Wadau sasa wanaitaka wizara ya elimu kusaidia kubainisha kilichosababisha vifo hivyo. Tumepoteza watoto tatu sahi kwa hii shule ambaye walikufa kwa njia aeleweki. So sisi kama wazazi tunasikia ushungu na tunataka kuambia TSC hiyo headmaster hatutaki tena kuona hapa, kwa sababu hatujaleta watoto kusika hapa. Hatujaleta watoto kusika Seneya. Tumeleta watoto wasaidike, wasomeshe. Niko na watoto wawili kwa hii shule niliwaleta, lakini mtoto mmoja akapass kwa hii wiki tu, alafu mwingine tena akamfuata. Kwa nini watoto wanapass kwa hapa na tuko na mwalimu mkuu? Wakati tulikuja kuenda kumzika, mwalimu mkuu alikuwa wa hii shule hapa, lakini alitoka tu nje akatuangalia na akarudi kukaa ndani. Tumesema hatutaki mwalimu mkuu kwa hii shule, tutafutiwe mtu mwingine mwenye ako na haja na watoto wetu. Kwa nini anafunga pale daktari anaweza pitia ndio akuja akutea watoto wakiwa wazima? Mimi mwenyewe nilikuwa pale wakati tulikuwa tunazika watoto. Tulipoenda kuzika, hata hawa hawana utu ya kuja hata kuwekelea mchanga na kusema Mwenyezi Mungu aliyemchukua achukue alaze mahali pema peponi. Huku akielekeza kidole cha lawama kwa usimamizi wa shule hiyo, wazazi hao wanataka mwalimu mkuu wa shule hiyo ahamishwe kwa madai ya utepetevu na kukosa maarifa ya kuongoza shule hiyo. Taasisi hiyo ambayo hapo awali ilijulikana kama SHAP ilisimamiwa na Grace Seneya na baadaye kukabidhiwa wizara ya elimu. Waondoke, waache shule hii special ed iendelee na Grace, watafuta mashauri kwa Grace, walimu wengine waletwe ili watoto wetu waendelee na shule endelee. Yeye amefunga gate hapa na shule yenye alikuta hii shule Grace alikuwa amejenga. Hii shule sio yake. Na yeye akakuja kutoa vitu zingine yeye anaweka zake. Sisi tumesema hatumtaki kabisa kama wazazi. Na sio kwari kurunzi mashinani.